Ay, sí, veo. Oh, ahí, Corón. So, Camboyo. ¿Mm? Kuna kitu nafikiria. Aha. Something big, I'm thinking. Something big. I'm thinking big, by the way. Uh-huh. Unajua, this is my starter. And it is, sio vizuri kusahau kwenye ujianzia. Na unajua, through this mama unaona hapa. Uh-huh. Eh? Mm. Nikabarikiwa sana na nini, na eko. You talk about it? Eko jiko. Eko jiko. Nikabarikiwa sana because of this. Uh-huh. So, I am thinking... Mm. Hapa ni pahali pagu pa kuanzia. Na I'm thinking that hii kazi haitofungwa. Unaona? Na nimefikiria hiyo kitu. That from tomorrow. Sio mimi nakuja kupika. You think I'm cooking to cook. I'm not cook. But from tomorrow I think here madazi itakuwa inimelungumuka. Hapa in the morning by 6. Kuna wale watakuwa mnapika mandazi hapa very early in the morning. Kwa hivyo I think even the shop. Nitairudisha. Irudishe. Sinaona hata vibeti zangu za pesa ama kuzifuliwe. Najua ni vizuri kuangalia kama niliasha. Najua naweza kuwa niliasha pesa. Hizo ni miaka gani? Hapo hakuna kitu mama. Pesa tunaweza kuta. Sasa hata hizo vibeti rave zinakaa, kuna vibeti pesa. Vibeti ziende sifuriwe na tena, na kamiri, then we start. We bring it back. By the way, tunaona hata pampas ya kwanza kazi ziko. Pampas. Kwa hivyo, naona kuna... Acha tuioshe. Uleo mpaguse huku vizuri, because naona hata kuna dawa. Aizawa unajua ikuwagi expired. Yeah. Expire 206. Ah, nisome vizuri. No. Manufactured ndio hiyo siku na expiry ni 12/2023. This one muipaguse ni fresh. Ni fresh. Inaonekana kuna vitu na mafuta baada ya karatasi tu kuanza kazi tuko. Hii ndio muhimu wekage mandazi. Pale nje chipo. Unaona hii ni ya kuweka mashazi. Eh. Hii ni ile makaa tunatumia. Hii makaa was given by one of Fupishen, eh? Kwa hivyo hii makaa mwanze kila kitu fresh hapa. So that by tomorrow hii kazi ikue imeanza. Sawa. Si utatunulia vitu kidogo kidogo za soko. Yes, hapa soko hapa kesho naweka nitanunua gunia ya waru, nimpikaje tuchipo. Na zile vitu za nyanya vitu. I know my brother will be managing the money. Yes. My brother by the way tunakuja na wewe kupishia sababu watu wanauliza ulienda wapi. Nitakwambia what you will do. Sababu anauza. But for the time being, you'll be managing this supermarket. Yeah. Aka supermarket. Tukaandike Virginia. Haya, hata iko na namba yake. Ndio hiyo namba ya mom. That is all what I do. Mimi ni mtu wa kujipaga mtumia Mungu. Eh. Oh, designer ameweka namba yake pale because of anybody. Kwa hivyo, hii kazi tuna verify. Kwa hivyo my brother tomorrow, make sure that today hapo. Acha tupaoshe. Pakue pasafi. Hata hiyo pete. Na hata hiyo pete inakuwa na pete ile. Till number. Unaona hata pesa inalipwa till number, no cash. Till number hiyo iko sawa. Yeah. Sasa inaenda tu. Kama kahienda wapi? Kasimu kakazi. Kasimu kakazi ni kamini, ni tawarifu haifia. Sawa. Kata watu wakilipa na tirunaba munajua. Yes, kwa hivyo, by tomorrow, nikatuma miapiri ya nyama. Sawa. Jioni. Sawa. Miapiri ya nyama. Aha. Ya jioni. Kwa hivyo. Na uko smart by the way, ma'am.
Eh, watakwambia kwa comment section hiyo ka denim. Eh, ka denim, denim dress. Denim dress. Eh. Okay. Kwa hivyo hiyo iko shaje. Aha. Wewe si ushinde poa mama. Hata ni leo. Mhm. Lifti inakuja kuisha. Eh. Lifti. Eh. Lifti inakuja kuisha. Aha. But sisi tutafanya aje lifti ikiisha because we have to najua vile tutafanya because sasa hii gari. Eh. Najua hii ndio tekaza nimekongeza sana. Eh. But tutajua. Eh. Eh. But tutakaa kidogo. Sawa. Ah, kwa hivyo. Aha. Kamoyo. Sikupoa mam. Weka simu yangu.